Yes. Well, you remember? Yes, that's a baby. Mimi ni amua. Ni kumbi ya kani kashuguli kidogo. Yes, na ni amua ni yeye ni kafuti. No, nenda sahi. Yeah, I have to look for money. For the three of us. Yes, ah, unasikia lagi. Katakuwa na mwisi. Ni kumbi ya kitu utakataa? Siwezi kataa. Kwa nini nilikatae? Nitakumiss. Mimi nitawamiss, unaona. Kwa kwanza I have a feeling, yes, nyinyi. Mimi sitakumiss, mimi huyu atakumiss. Sasa wewe utatumiss wote. Eh, nyinyi wote. Unajua sasa hivi karibuni tumeweza barikiwa na Messi. Eh. Ama Ronaldo. Yeah, unataka hao. Okay. Haizi kuwa wote. Mmoja wao. Eh, lazima kuwa mmoja wao. President. Wa Kenya ama? Wa Kenya. Lakini tuache. Sasa, hati ukienda utaniletea nini? Unajua huko kwenye neza kuna vitu mingi ni wewe utasema. Utaniletea shark? Ama whale? Whale ya maji. Sasa wewe atashaka unataka yani? Chagua moja. Unataka hizo za nini sasa? Si uchague moja kwanza. Hata nitapepa aje. Si utajua. Sasa hii unataka ya nini? Kwani kubeba ni aje? Si ni hivi unabeba. Iko kwa maji, mimi si diver. Basi na magoti ya kuku. Ya nini sasa magoti ya kuku? Si unilete tu. Nani anataka hizo vitu zote? Si mimi, si ni mtoto. Unataka magoti ya kuku? Naraniambia umletee ndo siku yetu. Sawa babe, sitakuletea. Babe, sasa shark na aje kwa maji. Ah, mimi sitaki kujua, si utaleta tu. Si mtu anabeba tu hivyo, alafu na si nikaange nayo, naiona, naishi kama yeye. Tena inaongea na mtoto. Chaki iongee na mtoto. Si zinajua kuongea. Okay, ni sawa, so mimi nilikuwa naona kabla sijaenda. Utaacha kama umenipatia kabla wewe. Sijaenda nilikuwa naona kabla sijaenda nikupikie lunch. Sawa. Niache huko sawa. Sawa basi. Alafu utaniletea hizo ukikuja. Eh, shark. Unasema ni mtoto anataka. Utatafuta tu. Utamtafuta shark. Eh. Na kuna miezi sita. Anaitisha shark. Akifika miezi tisa si ataitisha crocodile. Sitamletea tu. Oh, so lakini akitoka si ni hivyo. Nilikuwa nataka nikuletee, nikupikie lunch. Ungependa nikupikie nini? Mimi utafute mahindi mbichi, zile zenye fresh, ukaange na mafuta. Unaona sasa zikae kama zimechomeka kidogo. Sasa unipe. Sasa unipikie kauji. Na hizo mahindi ugratie carrot. Na gojets na hoho hizo vitu ugratie kama ushapika hizo mahindi. Sindia vipi? Yes, ni sumu. Sumu ya? I'm not trying to kill you. Hizo tu ni. Aziezi ni mbua. Unasema mahindi? Mahindi ukaange kwanza. Ukaange. Alafu utafute goje. Niweke goje. Na carrots. Na carrots. Na hoho. Na hoho. Ugrate. Ugrate. Na kajinja. Na kajinja. Eh. Alafu nilete. Sasa nitateremsha na kauji. Tupikie kauji kabla uende pia. Ni possible. Hiyo recipe inaitwa aje? Miss. Suwende tu nipikie, sumesema ndaa kunipikia. Unajua najaribu kumaji. Nipikie kwanza. Mahindi ni eki carrot. Sasa nimejua tu utaki kunipikia. Si unipikie. Kari. Ama unipendi. Ala si ati mambo si kupenda na jibu jeni. Si basi upende hii mimba, mi wachane na mimi. Sawa. Mimi si lazima unipeni kule. Tunaweza tuwekelea hapa ya kule. Kama mimi sitaki kule. Najua utaki. Najua hata unipendi mimi. Niacha kulingana na tunautisha na shingo ni mtoto umebeba ama ni alien. Anyway, ni sawa basi. Sasa unatukana mtoto wangu. Pole pole. Vijana huko umesema ukuletee nyama. Nikakuja ukasema huko kula. Kwa nini nyama ilienda hapa? Mimi sikuwa nataka hiyo nyama, nilikuwa nataka ninusie, nisikie harufu alafu nikaitupa. Kwani kuna shida? Nyama kilo moja. Sasa
Sasa kwani kuna shida? Ukanusia, ukanusia nyama kilo moja ukatupa. Si ulikuwa umeleta niitumie. Are you okay? Hii inafanya ufanye hizi vitu zote. Si mimi. Ni nani? Si mimi mtoto.